Ala, Chrissy imefika na bado hujatumia customers wako SMS za offers uko nazo kwa biz. Kutuma SMS sahi ni nywe ukitumia bulk SMS chap chap kutoka Robi Search. Na ukicreate account na sisi leo tunakupatia free 500 SMSs. Pitia website yetu www.robisearch.com ama tupigie simu kwa 0716-413-386 or 0780-655-987. Robi Search Limited, transforming the world through innovation.